Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Miongoni mwa njia zinazotumiwa na kundi potofu la mawahabi katika kueneza upotofu wao na ushenzi wao, uharibifu wao, njia wanayotumia katika njia nyingi, maana wao wana njia nyingi. Wana njia ya kulaghai, kutumia pesa, wana njia za kuwazuia watu wasisome, wanatumia njia nyingi. Usisome vitabu vya watu fulani, usiende kwa shekhe fulani, usisikilize shekhe fulani. Njia hiyo pia wanaitumia. Muhimu, wana njia nyingi ambazo za kuwazuia watu wasiende na wasiitazame haki, na wana njia ambazo wamezibuni ili watu wazifuate njia hizo wapotoke. Sasa miongoni mwa ujanja au mbinu au njia wanayotumia mawahabi katika kupotosha watu ili waingie kwenye dini yao ya Uwahabi, dini ambayo misingi yake, itikadi yake iko mbali na itikadi ya Uislamu aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbinu wanayotumia ni kuwakuza wale mashekhe wao, hata kama ni shekhe wa kawaida tu, lakini watamkuza, wamnyanyue, wamweke kwenye daraja kubwa mno. Wale wanachuoni wakubwa wa zamani wanaotegemewa, ambao ndo marejeo ya tangu na tangu, wao huwadogosha. Wale wanachuoni wa Ahlus Sunna wao huwadogosha na kuwafanya kama sio tegemeo. Halafu mashekhe wao wa kawaida tu watawanyanyua na huhesabu wale mashekhe wao, manake vile wanavyowanyanyua ni kama vile hawakosei, ni kama vile manabii hawakosei mashekhe wao. Hata kama mashekhe wao watazungumza jambo ambalo halina dalili, ni jambo dhaifu ambalo haliendani hasa na hoja, linapingana na misingi ya Qur'ani na Sunna, lakini wakati amesema shekhe wao, hilo atalitetea kwa nguvu zote. Na jambo hilo hata kama ni bid'a litakuwa si bid'a, si shekhe wao amesema. Wanafanya hivi ili kuwaonyesha watu kwamba wasikilizeni hawa, watazameni hawa tu, wengine waacheni hawa tu. Kwa hiyo hutumia nguvu nyingi kuwanyanyua na kuwafanya wakubwa wale mashekhe wao, ili kuteka fikra za watu wote tena wasikilize fatwa za wale mashekhe. Ni mafatwa mabovu, watu ambao itikadi yao imeshaharibika, haina tofauti na itikadi ya Kiyahudi. Usitarajie kwamba utapata khairi kubwa kutoka kwao. Sasa leo nataka nikupe mfano wa haya ninayoyasema. Ukisoma kitabu kinaitwa Masailu Abi Umar As-Sadhan lilimam Ibn Baz, yani maana yake yale masuala ambayo huyu Abu Umar As-Sadhan alikuwa akimuuliza mwalimu wake na shekhe wake Ibn Baz. Kwa hiyo yale maswali yote aliyouliza huyu bwana yanahifadhiwa. Hiki kitabu jamani, mwandishi ni Wahabi na anaandika yale maswali ambayo aliyauliza kwa shekhe wake au shekhe wao Ibn Baz. Na kitabu hiki kwenye mukaddima wake, hata Fauzan shekhe wa Mawahabi kaweka mukaddima na kukisifu, kukieleza kwamba kisomwe na watu. Sasa ndani ya kitabu hiki ukisoma kwenye ukurasa wa 29, Masailu fil Adabi, anasema hivi huyu Abu Umar As-Sadhani. Angalia na sikiliza hii kauli, ndio utajua kwamba hili kundi la Miwahabi ni kundi potofu mno. Utajua jinsi hawa watu ambavyo wanaghuluu kwa mashekhe wao, hasa kiongozi wao Mujassim Ibn Taymiyyah. Anasema Abu Umar As-Sadhani, anasema wasaaltu shaykhana an qawli, na mimi nilimuuliza shekhe wetu yani Ibn Baz kuhusu kauli ambayo watu wanaisema, law lam nukhbar bi khitami nubuwwa la qulna inna Ibn Taymiyyah nabiyyun. Kuna kauli inasema kwamba lau tusingelipewa habari ya kuhitimika kwa unabii, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo nabii wa mwisho, lau tusingelipewa habari hiyo, basi tungelisema Ibn Taymiyyah ni nabii. Sikilizeni maneno hayo, maneno ambayo mawahabi wanayasema. Lau kama angelikuwepo nabii baada ya Muhammad, basi tungelisema sisi Ibn Taymiyyah ni nabii.
la kulna, tungelisema. Yani kwa maana wao wenyewe tu wangelijiamlia kwamba Ibn Taymiyyah ni nabii. Basi anasema nilipomuuliza hivyo Ibn Baz, kwa maana je, kauli hii ni sahihi? Lau angelikuwepo nabii baada ya Muhammad, basi angelikuwa Ibn Taymiyyah. Anasema fatabassama dhahika, akatabasama akicheka Ibn Baz, waqala, na akasema naam, ndio, hadha min sa'ati ilmihi wa ittila'ihi, hii ni kutokana na ujuzi wake mkubwa, uchambuzi wake na uoni wake mkubwa alionao wa kiilmu, rahimahullahu ta'ala. Wa kama fil hadithi, na kama ilivyo katika hadithi, Mtume alisema lau kana ba'di nabiyyu lakana Umaru, lau angelikuwepo baada yangu nabii, basi angelikuwa ni Umar. Tazameni jamani, ajabu hii, angalieni ghulu, jinsi mawahabi wanavyompamba na kumuinua Ibn Taymiyyah. Kauli kama hii lau angelisema mmoja katika sisi akamsifu mwanachuoni wa kisufi, basi ungeliona makunguru hawa wameshainuka, shirki, wanamuinua, wanamshirikisha Mungu, wanamfanya kama mtume, ungeliona. Anasema eti Ibn Baz, kwa sababu mtume kasema lau baada yangu pangelikuwa na nabii angelikuwa ni Umar. Kwa hiyo na sisi pangelikuwepo na nabii tungesema Ibn Taymiyyah ni nabii. Wallahi, huu ni ukosefu wa adabu kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ukosefu wa adabu kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali la kwanza, hivi kama angelikuwepo nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao wanasema tu tungelisema kwamba Ibn Taymiyyah ni nabii kwa sababu ya elimu yake. Hivi kila mwenye elimu anaweza kuwa nabii? Ndio kipimo tosha cha moja kwa moja cha kupata mtu nabii na cha kuhesabiwa kuwa ni nabii. Swali jingine la msingi zaidi, ni nani ambaye amekwambieni nyinyi kwamba anaweza kuwa nabii Ibn Taymiyyah? Ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja Sayyidina Umar. Wewe unaenda kubadilisha maneno, unasema tungelisema Ibn Taymiyyah ni nabii. Wao wanakata tu kwamba tungelisema Ibn Taymiyyah ni nabii. Basi awe Ibn Taymiyyah mtu ambaye ni mujassim, ana itikadi ya Kiyahudi, wasiwe masahaba wote na wanachuoni wakubwa na salafu salih wote, akawa Ibn Taymiyyah. Sasa ni nani nyie aliyekwambieni kwamba Ibn Taymiyyah angeweza kuwa nabii? Ni nani? Kwa sababu unabii si jambo ambalo wewe unaweza ukalitengeneza tu, ukalifikiria tu kwa sababu eti mtu kuna maarifa fulani anayo. Ni nani alikujulisheni hivi kwamba Ibn Taymiyyah angelikuwa ni nabii? Lau nabii ungeliendelea, ni nani aliyekujuzeni hivi? Maana Mtume amemtaja Sayyidina Umar na akamwacha Sayyidina Ali, akamwacha Sayyidina Abu Bakr. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam si ametumwa na Allah? Allah hajui kama huko mbeleni atakuja mujassim Ibn Taymiyyah? Anajua. Sasa huku ni kukosea adabu maneno ya Mtume. Mtume anasema hivi, wewe unaanza kusema, unaenda kuweka maneno yako hivi. Kwa nini msiweke haya maneno ya Mtume aliyosema halafu mkatosheka na hilo? Ni ghuluu ambayo wanayo, na hivi ndivyo walivyo mawahabi kwa Ibn Taymiyyah. Kwa wao ni mtu ambaye ni kama vile hakosei, maasum, hakosei. Si rahisi umkute wahabi sana anasema Ibn Taymiyyah shekhi wetu kakosea kwenye jambo fulani. Allahu akbar, si rahisi, si rahisi. Na nitakuleteni mifano mingi hapa insha Allah taala baada ya clip hii inayoonyesha ghuluu ya watu hawa kwa Ibn Taymiyyah. Unaona huu chafu, maneno mabaya machafu. Mtu anaacha maneno ya Mtume eti anaenda kumlinganisha Sayyidina Umar na mtu ambaye ana itikadi ya Mungu mtu. Ajabu sana. Mwenyezi Mungu awaongoze watu hawa, kwa kweli wana mtihani mkubwa na wana maneno ya ajabu sana. Eti Ibn Taymiyyah lau kama Nabii Muhammad asingelikuwa nabii wa mwisho, tungelisema kwamba Ibn Taymiyyah ni nabii. Yaani mjisemee tu nyie. Ni nani aliyekujulisheni hivyo? Kundi hili ni kundi potofu sana.